The book of Malachi, chapter 1. Kitabu cha Malaki mlango wa kwanza. Beginning verse 6 all the way down to 10. Kuanzia mstari wa 6 kuteremka mpaka wa 10. And you see in verse 10 he says, na waona ya kwamba katika mstari wa 10 anasema, because they have brought blind animals for sacrifice. Kwa sababu wameleta wanyama vipofu kwa ajili ya dhabihu. And they have brought deaf animals for sacrifice. Na wameleta wanyama viziwi kutoa dhabihu. And they have brought animals that are lame to sacrifice before him. Na wameleta wanyama walio walemavu kuwatoa dhabihu mbele zake. He says, oh, how I wish that one of you would go and shut that door. Anasema kwamba laiti gani ninatamani kwamba mmoja wenu angeenda na kufunga mlango huo. That I may not live to see them light up the useless fires before me. Ya kwamba nisije nikawaona wakiwasha mioto hii isiyokuwa na maana mbele zangu. Now, every time the Lord speaks about useless fires that are lit before him, kila mara Bwana anapozungumza kuhusu mioto isiyokuwa na maana inayowashwa mbele zake, it's a state of despair. Ni hali ya kukata tamaa. It's a state of frustration in the heart of God. Ni hali ya kutaabika katika moyo wa Mungu. Come the 26th of March, the year 2008. Ilipofika tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2008, the Lord comes again and speaks with me. Bwana anakuja mara tena na kunena pamoja nami. About the house of the Lord. Juu ya nyumba ya Bwana. But this time, he shows me in a mighty vision of the Lord. Lakini mara hii, ananionesha katika maono makuu ya Bwana. Again, very, very preciously. Na mara tena, kwa dhamani zaidi sana. He shows me, on the 26th of March, the year 2008. Ananionesha tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2008. He shows me now in that vision the temple of the Lord in heaven. Sasa ananionesha katika maono hayo hekalu la Bwana mbinguni. The glorious house of the Lord in heaven. Nyumba ya utukufu ya Bwana mbinguni. And the glory of the Lord in that vision began to open up. Na utukufu wa Bwana katika maono hayo ukaanza kufunguka. Open up. Ukifunguka. Unveiling. Na kufunuka. And unenveloping the glorious temple of the Lord in heaven. Na kuonesha hekalu la utukufu la Mungu mbinguni. And such a mighty, glorious temple covered with the glory of the Lord. Na ni hekalu la utukufu zaidi la Bwana likiwa limefunikwa na utukufu wa Bwana. It is glowing and I see the tinge of gold. Inametameta na ninaona zile alama za dhahabu. So every time this happens. Na kwa hivyo kila mara haya yanapotendeka. And if I remember very well, it only happened once in the Bible. Na ninapokumbuka vyema kabisa, ilitendeka mara moja tu katika Biblia. When the Lord was able to give Moses a glimpse. Wakati Bwana aliweza kumpa Musa kidokezo. Of his mighty glorious house in heaven. Cha nyumba yake kuu ya utukufu mbinguni. There was an instruction. Kulikuwepo na maagizo. That God was passing down to the church. Ambayo Mungu alikuwa akiyapitisha kwa kanisa. I remember very well. Nakumbuka vyema sana. At that time, there was the fall in Israel, the fall within Israel, the house of Jacob. Kulikuwepo na mwanguko Israeli, mwanguko katikati ya nyumba ya Israeli, nyumba ya Yakobo. On their way to the promised land. Njiani wakiwa wanaelekea katika nchi ya ahadi. And they had turned around. They had adorned and polished a very good and nice golden calf. Na walikuwa wamegeuka, wakasafisha na kurembesha ndama nzuri kabisa ya dhahabu. They had taken all their wealth and made a very golden calf and placed it in the house. Walikuwa wamechukua mali zao zote na kutengeneza ndama mzuri kabisa ya dhahabu na kuiweka katika nyumba.
And they started worshipping the golden calf, the idol. Na wakaanza kuyabudu hiyo ndama ya dhahabu, sanamu. As this went on, Jehovah saw them from heaven. Haya yalipotendeka, Jehovah aliwaona toka mbinguni. In a state that caused Jehovah now to show Moses his house in heaven. Katika hali ambayo ilimsababisha sasa Jehovah amuoneshe Musa nyumba yake mbinguni. And to compel Moses to ask him to tell them. Na kumsababisha Musa kumuuliza awaambie. To build for him one like that. Wamjengee moja kama hiyo. So he may take pleasure and come and dwell among them. Ili ya kwamba aifurahie na aje akakae miongoni mwao. And be Emmanuel to them. Na akawe Emmanueli kwao. I saw that happen in the Bible. Niliona hiyo ikitendeka katika Biblia. And began to relate it very closely to what the Lord was saying about the state of the house here. Na kuanza kuiambatanisha kwa karibu kabisa na kila ambacho Bwana alikuwa ananena kuhusu hali ya nyumba hapa. Now listen to me. Na sasa nisikizeni. It is amazing to me. Yani shangaza. That the Lord saw the golden calf being worshipped. Kwamba Bwana aliona ile ndama ya dhahabu ikiabudiwa. Idolatry in the house. Yani ibada ya sanamu katika nyumba ya Mungu. And he compels his servant prophet Moses. Na anamsababisha mtumishi wake nabii Musa. Telling the men of God to tell them to build one for him so he may remove them from their idolatry. Akimwambia nabii wa Mungu ya kwamba amjengee moja ili ya kwamba awaondoe kutoka katika ibada ya sanamu. Now, the main fall that has come into the house. Na sasa, muanguko mkuu ambao umeingia katika nyumba. Is actually the gospel of prosperity. Kwa hakika ni injili ya ufanisi. This very evil gospel that has come from the enemy. Hii injili ovu kabisa iliyotoka kwa adui. The gospel that is able to tell them that look, you can get away with the holiness of the Lord. Injili inayoweza kuambia kwamba tazama, unaweza kaponea pasipokuwa na utakatifu wa Bwana. By preaching money. Kwa kuhubiri pesa. By sowing a seed, bring an envelope with money, writing a fat check. Kwa kupanda mbegu, kuleta bahasha ya pesa nyingi, kuandika hundi. Then God will not hold you accountable on the most important benchmark. Basi Mungu hata kutaka utoe hesabu kwa ile alama ya muhimu zaidi. The most important requirement of the Lord. Hitaji la muhimu zaidi la Bwana. That the church may be holy. Ya kwamba kanisa naliwe takatifu. And may walk in the holiness of the Lord. Na kutembea katika utakatifu wa Bwana. So the fall in the church came out of the golden calf. Na kwa hivyo muanguko kanisani ulitokana na ile ndama ya dhahabu. That has been raised in the house of the Lord today. Ambayo imeinuliwa katika nyumba ya Bwana leo. They have raised up for themselves. Wameweza kujiinulia. A golden calf. Ndama ya dhahabu. There is a beautiful golden calf that they have raised in the house. Kuna ndama ya kupendeza ya dhahabu ambayo wameinua katika nyumba. And they are busy kneeling down and worshipping it. Na wamejishughulisha kabisa kupiga chini magoti na kuiabudu. And going around it. Na kuizunguka. They are worshipping the golden calf in the house. Wanaabudu ndama ya dhahabu katika nyumba. And so God showed me on the 26th of March the year 2008. Na kwa hivyo Mungu alinionyesha tarehe 26 ya mwezi wa Machi mwaka wa 2008. The glorious temple in heaven. Hekalu la utukufu mbinguni. In other words, saying, go tell the four corners of the earth. Kwa maneno mengine akisema kwamba, nenda ukaambie pembe nne zote za dunia. The Church of Christ in the United States. Kanisa la Kristo katika umoja wa majimbo ya Marekani. The Church of Christ in Central America. Kanisa la Kristo katika Marekani ya kati. And Canada. Na Canada. In South America. Katika Marekani ya kusini. Argentina. Argentina.
Uruguay, Brazil, Paraguay, Chile, Panama, Venezuela, name it. The Church of Christ in Australia. Kanisa la Kristo la Australia. And also New Zealand. Na pia New Zealand. The Church of Christ in Africa, all the way from Cairo to Johannesburg. Kanisa la Kristo la Afrika kutokea Cairo mpaka Johannesburg. The Church of Christ in Europe. Kanisa la Kristo la Europa. Touching Germany. Kufikia Ujerumani. Britain. Uingereza. Switzerland. Uswizi. Finland, Sweden. All the way to Portugal and all the nations, Malta of Europe. Mpaka Portugal, hata Malta ya Europa. I am talking about the Church of Christ in Asia. Ninanena kuhusu kanisa la Kristo la bara Asia. Pakistan, Indonesia, Japan. All the way down to India. Mpaka kule chini India. All over the earth, even in the islands. Kote duniani hata mpaka kwenye visiwa. God is telling the church right now. Mungu analiambia kanisa sasa hivi. That look, I have seen the idolatry of your defilement. Ya kuwatazama, nimeona ibada ya sanamu ya unajisi wenu. I have watched and seen you dancing around a golden calf. Nimetazama na kuwaona mukicheza huku mkizunguka ndama ya dhahabu. Worshipping it. Mukiabudu. And you put a lot of money, made it gold and very wealthy. Na munaweka pesa nyingi kabisa, munaifanya ya dhahabu sawasawa, tajiri kweli kweli. All your wealth you've used to build that golden calf. Mali zenu zote mumetumia kujenga hiyo ndama ya dhahabu. I have seen that you are worshipping idolatry of prosperity. Nimeona ya kwamba mnaabudu sanamu ya ufanisi. The things of the world. Vitu vya ulimwengu. Like Jeremiah says, the book of Jeremiah. Kama vile Yeremia anavyosema katika kitabu cha Yeremia. He says, the customs of men are useless. Anasema kwamba, itikadi za wanadamu ni bure. They are worthless. Hazina maana. A man takes a chisel and a saw. Mtu huchukua patasi na msumeno. He cuts down wood, timber from the forest. Kisha hukata miti, mbao kutoka msituni. And he adorns it with gold. Na kuipamba kwa dhahabu. They cannot speak. Haziwezi kuongea. They cannot walk. Haziwezi kutembea. Neither can they hear. Wala haziwezi kusikia. They are worthless. Hazina maana. The idols of men. Sanamu za wanadamu. And so God has seen the idolatry of the present church. Na kwa hivyo Mungu ameona ibada ya sanamu ya hili kanisa. Where they are preaching prosperity. Ambapo wanahubiri ufanisi. And yet they are not worshipping God. Na ili hali hawamwabudu Mungu. In the house of the Lord there is desolation and emptiness. Katika nyumba ya Mungu kuna ukiwa na utupu. Nobody is found. Hakuna mtu anayepatikana. This desolation has brought in also homosexuality. Huu ukiwa pia umeingiza ndani ushoga. In the house of the Lord. Katika nyumba ya Bwana. It is now something that finally the church is debating. It's debatable in church now. Ni kitu ambacho sasa kanisa linajadiliana kwalo. Yani, jambo la kujadiliwa kanisani. The church cannot develop a very uncompromising position. Kanisa haliwezi kuwa na msimamo ulio imara kabisa. On this great abomination of homosexuality anymore. Juu ya haya machukizo makubwa ya ushoga tena. Because she is busy worshipping the golden calf. Manake kanisa limejishughulisha kuabudu ndama ya dhahabu.